Chegada de Caxágua, Mai Brada. Vani cu ambie, relax. O să mă toca Cheșo, o să toca Thursday, am a Wednesday. O să mă toca eu Thursday, o să toca Monday, next week. O să mă toca next week, o să toca le week ingine. La ini, kwa sababu, ninajua squeezy koti zetu. Koti zetu zinafuata haki. Hautapitisha kesho. Lakini ikipita, hakuna kitu ya majabu. Na uzijizumbua hata kidogo. Kani kama uko nyumbani. Itisha mokimo. Itisha chai. Tuliza boli. Unajua wanafikiria tu wakitushika, wanatutisha. Ama sijua wanafikiria tunaogopa sel. Sel ni nini? By the way, sel ni nini? Kukaa tu siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki moja, wiki mbili, hata mwezi. What's the problem? Unajua huyu kinoti huyu, ametumika vibaya sana. Can we imagine, imefika mahali, atiandaa kuenda kushika wale charges, ati wandaa kujustify, ati wale charges kwa sababu Uhuru alikataa kuwapatia ile mamlaka walikuwa wanafaa kupewa, ati they are corrupt. Shame on you guys. Lakini tuliza boli. Na relax. Kama ningekuwa na uwezo wangekubali nikuje nikulalie siku moja, ningekuja nilale hata siku mbili utoke alafu urudi. Lakini usijali. Tuko nyuma yako. Tunakuombea Mungu. Tunaombea watoto yako. Tunaombea watu wa Nyeri. Tunaombea watu wa Kenya. Na tunaombea wanafiki sana. Wajue ya kwamba uongozi tofauti itakuja. Na wataona tofauti kubwa sana. Hatutakuwa na time ya kusema sijui tafuta Kinoti, sijui tafuta Mrade, sijui tafuta Atuoli, sijui tafuta nani. Lakini hata ule mtu yako, ule mdosi yako, ule ulimfanyia kazi, mimi namhurumia sana. Unajua kuhisiwa kiakili ni hatari. Badala uhisiwe na kitu kingine, lakini kuna shida hii dunia. Yaani tuliza boli. Tunakuombea Mungu afya ikuwe mzuri. Hatukuombea Mungu kwa sababu ya sel. Sel ni kawaida, ni ya wanaume. Namna hiyo.